Dogo tukisonga mbele ni kwamba simanzi kubwa ilitanda jijini Mombasa. Mwili wa dereva wa teksi za mtandaoni Victoria Mumbua aliyeuwawa wiki chache zilizopita ulipowasilishwa katika eneo hilo. Wakizungumza katika uwanja wa ndege wa Mwili jijini humo, madereva wa teksi wameipa serikali makataa ya siku 14 ili kuhakisha kwamba Mumbua amepata haki yake. Madereva hao pia walitaka serikali kuwajibikia watoto watatu ambao wameachwa mayatima. Mwili wa Bi Mumbua ulipatikana katika makafani ya City jijini Nairobi na alama za kunyongwa, ishara kwamba marehemu alijaribu kujitetea kutoka kwa muuaji wake. Mwili wake umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Jocham ukisubiri kuondolewa tarehe 26 mwezi huu kwa ajili ya mapumziko.